Sisi tulikuwa tumenyamaza kwa ile kesi ambayo ilikuwa kotini imepelekwa na mawakili 30 zaidi ya 30 kwa sababu ya dhuluma ambayo watoto na kina mama na wazee wanafanyiwa katika sehemu ya Mao. Lakini kwa sababu kotini imetupa hiyo maneno na serikali haitaki kusikia malilio yetu ya watu ambao wanakaa sehemu ya Mao, sasa ni jukumu ya kila raia ambaye anakaa Mao ajilinde mwenyewe. Kwa sababu sisi hatuwezi kutoka Mao. Hiyo sehemu ambayo watu wanaishi pale Narok ni trust land ambayo watu walinunua. Sasa mnataka kufurusha watu mkisema mvua hakuna na saa hii mvua inataka kutubeba hapa. Na mnasema ni Mao. Analia nene kurutu juu. Hatuwezi toka Mao. Nataka kuambia Tobiko, wewe unatuambia ati siku chache imebaki tutoke Mao. Hatuna mahali sisi tunatoka Mao. Tuko na wanafunzi ambao wako darasa la 8. Wawache wafanye mitihani mpaka siku ile watamaliza mtihani, basi hiyo maneno mengine tunaweza ongea. Na wale ambao mnazidi kuwadhulumu, wale kina mama ambao mnawabaka na serikali sasa imekataa kulinda, itabidi raia wenyewe wajilinde sasa. Na leo nimetoa amri kila raia ajilinde. Ara nane. Abariki wale Raila kyogonu amri e Mombasa kole kitelelsi tuki yuginye ka bela kwet kole amaje kitelelsi. Komwa ine ma e mashuja de kole kyamwe kwa mu Kenya. Otane ga mwa kwa mu Kenya. Wojitu kulore nyina.